You must be very selective. Yesu mwenyewe alifanya uchaguzi wa wanafunzi wake aliyokuwa anatembea nao. Kwani wewe nani usichague watu? Sio dhambi. Useme yule mtu anabagua, maisha ni ubaguzi shogangu. Usipojua kubagua ukakusanya kila kitu, kuna siku atakutumbukiza shimoni. You must know who you siendi naye njia. Huyu naenda naye. It is never sweet to lose a certain friend, but sometimes for your own value you have to let it go. Amen. You are not of everyone. Na Mungu jinsi alivyo anakuletea watu wa aina yako. You can only attract of your kind. Kwa hiyo